Tukisalia huko huko Laikipia ni kwamba operesheni ya kiusalama inaendelea katika hifadhi ya Laikipia Nature na viunga vyake. Wavamizi wameuwawa watu kadhaa na kuharibu mali katika visa vya kulipiza kisasi. Mwanahabari wetu Steven Leto yuko Laikipia na anaungana nasi moja kwa moja kwa sasa. Tupashe Leto, ni yapi ambayo yamejiri kuhusu operesheni hii ya kiusalama? Na swali kama nilivyokuelezea awali kwamba operesheni imeanza katika eneo hili la Laikipia ambako kumekuwa na ukosefu wa usalama. Na napozungumza sasa tuko katika kijiji kimoja ambacho kiliweza kuteketezwa hapo jana, na tunavyozungumza asasi za kiusalama zimeweza kufika hapa kuhakikisha tu kwamba wameweza wameangalia jinsi kijiji hiki kiliweza kuteketezwa hapo jana na kuanza kuweka taratibu za kuhakikisha kwamba usalama umerejelewa katika eneo hili. Hapa niliko ni boma moja ambayo iliweza kuteketezwa, na ukiona ni uteketezaji kama hilo ni swala la Kiswahili, ambao ulifanyika usiku wa kuamkia leo. Na mwenyeji alipofika hapa alipata kwamba nyumba zake zote katika boma hili iliweza kuteketezwa na moto na wahalifu wao ambao walitualezwa kwamba wamejihami kwa bunduki na yote ambaye aliweza ama alikuwa anakuja kuangalia wakati waliona moshi ni kwamba walianza kufyatua risasi juu angani. Kwa hivyo ni hivi ndivyo hali ya usalama ilivyo tayari kufikia sasa. Watu saba wameaga dunia kuanzia wiki iliyopita tangu ukosefu ama utovu wa usalama ushuhudiwe katika eneo hili la Olmoran, county ya Laikipia. Tayari maafisa usalama wametangaza kuanzishwa kwa operesheni katika eneo hili na kuhakikisha kwamba wahalifu wote ambao wanajificha msituni na kwenye mashamba ya mahindi wameweza kuondolewa. Hapo ni maafisa usalama mratibu wa bonde la Ufa akiongoza kikosi hicho akiwa ni George Natembea anaongoza kikosi hicho kizima kikikuja tu kutizama ama kuangalia ni yapi yanaendelea katika eneo hili, nyumba ama boma yote kuteketezwa. Na ukizungumza tu na wenyeji hapa watakuelezea masikitiko yao na mahangaiko yao ambayo wanasema sasa wanafunzi wao hawaendi shule na pia ama vile vile wenyeji wa hapa wakitoroka makwao. Kwa hivyo huyo ni mbunge wa Laikipia Kaskazini Sara Korere akiandamana na mratibu wa bonde la Ufa George Natembea wakikagua tu masuala ama utovu wa usalama ambao ulishuhudiwa hapa katika ama hapo jana. Kwa hivyo hizo ni picha za moja kwa moja ambayo tunakuletea hapa kwenye runinga yako ukiwatizama tu wakiwa pia ama wakipatwa na mshangao kuhusiana na jinsi boma hili liliweza kuteketezwa. Tulizungumza na mama wa boma hili akasema kwamba aliona moshi kwa mbali akiwa anatoka sokoni hapo jana, na alipofika kwenye lango lake alikaribishwa na majivu ambapo alisema kwamba hakuamini kwamba hiyo ndiyo nyumba yake ambayo usiku wa kuamkia jana aliweza kulala taratibu na kuweza kuamka vizuri tu na kupata kwamba ifikapo jioni basi hana pa kulala, hana pa kuwekelea kichwa. Na si hapa tu, manake swala kama hili limekuwa likiendelea kwa takriban zaidi ya siku tatu ambako utovu wa usalama uliweza kushuhudiwa katika eneo hili. Kutoka hapa bila shaka tutazidi kuzunguka katika eneo hili la Olmoran kuona tu ni jinsi ama ni vipi utovu wa usalama umeweza kusababisha watu kutoroka makwao na hata wengine kuaga dunia na wengine hata kuanza kutafuta mahame ili waweze kutafuta nyumba za kulala katika mjini. Lakini pia la muhimu ni kwamba wafugaji wote ambao walikuwa na ama wana wanyama ama wana mifugo katika eneo la Nature Conservancy waliweza kupatiwa masaa 48 waweze kuona
kuondoa mifugo wao wote kabla ya operesheni kuanza. Serikali ikitangaza rasmi kuwa eneo hili ni sehemu ya hatari, ama ukipenda kwa lugha ya kimombo disturbed zone, na kutangaza kwamba operesheni itaanza na kuhakikisha kwamba wale wote walio ama wahalifu wote walioko ndani ya msitu na wanaosababisha utovu wa usalama huu wameanzwa kutiwa mbaroni na kuhakikishwa kwamba wameondolewa kabisa kabisa kutoka maeneo ya maficha yao. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo katika eneo hili la Laikipia. Swale, tutazidi kukuletea taarifa zaidi na mengi yanapochipuka katika eneo hili, na tutakapo pia pata nafasi ya kuzungumza na maafisa usalama wakiongozwa na mratibu wa bonde la Ufa George Natembea, basi tutaweza ama tutawaarifu na tutawajuza mbivu na mbichi kutoka eneo hili la Laikipia. Swale, Stephen Leto kutoka Laikipia.